Ala haula, risasi zinaogopwa na mtoto mkubwa hadi mzee. Ukitumwa vitani hata mwenyewe lazima uogope. Bab ni jeshi in mission part 2. Bado kazi ilikuwa ni nzito sana, yenye uchungu na majonzi. Adui walizidi kujitokeza na kujificha na kunipiga kwa risasi kali mno. Adui ni wengi, wanaonekana kwa umbali. Nilipozidi kuwadhibiti na wapiga, na waona wawili na wapiga aliyekishama kwenye mti, ila ndio lazima nimekwate tu nimalize. Bomu sikuwa na kitu kwangu, dawa jeshini, sirudi nyuma, songa mbele. Adui wa nyuma anapangiwa sehemu ya kukaa, hata kufuata kabila na watu wa mbele. Kufumua tu, dondoka kwenye pango refu misijari. Kwenye jeshi lazima ujanja utumike bila tatijari. Risasi zilizoonekana kwa mbali zinanifikia, lakini nimfuata hata kama kwenye mti, lazima nimalize tu. Hata ukilalamika siko na huruma, mapango pekee na miti ndio lishuhudia damu ikimwagika katika msitu huu wenye mapango wakali sana. Ndiko ambako adui wamejificha na madawa ya kulevya. Lazima mission nikajue nini kilichopitwa, ni nani aliyefanya kitu kama hicho hapa, mpaka nimkamate kiongozi wao. Mission inaendelea. Kuna box hapa, nikajua kuna ngome tia, nikafumua, nikakutana hakuna kitu, nikakuta adui mbele tena na songa. Nikuwapiga ndio kufuata, nikafumua ubongo kichwa nje Kwenye vita hapa itajiki woga hata siku moja. Ulichotuma lazima ukifuate, lazima uvae roho ya uhai kwamba sasa lazima niishi. I must survive. Nasonga mbele, adui wanajitokeza, lazima na wadhibiti tu. Wawili moto mbele unaonekana, na wadhibiti kama hivi, na wafumua tu na maliza. Hakuna huruma, kilichoonekana tu ni jangu kubwa kwangu, ni kufanikisha kumaliza hii mission. Adui huyu lazima nimalizie. Ndiyo, adui wanaonekana hapo mbele ni wengi, na madisha silaha na wapiga na wapiga, lakini kose tena kutazama mwendelezo wake. Kwa mjeshi sehemu ya pili in mission. Welcome, sikose kusubscribe in this channel.